Asante, nataka kumshukuru Mungu ambaye amekupa nafasi hii ili tuweze kushiriki na wewe neno la Mungu ili tupate kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ni furaha yangu kushiriki na haya maandiko matakatifu. Tuone neno la Mungu linatueleza nini na linatuelekeza wapi, kwa sababu maisha ya mwanadamu anahitaji neno la Mungu, maana Mungu ndiye aliyeumba mtu na siku zote Mungu huzungumza na mwanadamu kupitia kwa maandiko matakatifu na njia zingine zote ambazo zinampendeza Mungu. Kwa hivyo pasipo kupoteza muda, nataka tusome na wewe maandiko matakatifu, Zaburi 121, tusikie inasema nini. Zaburi 121 mstari wa kwanza inasema hivi: nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Hili ndilo swali kila mwanadamu hujiuliza anapokumbana na shida ama matatizo ndani ya maisha. Ni kwamba msaada utatoka wapi? Na hali hii imewafanya wanadamu wengi wakachanganyikiwa. Wengine wameenda kwa waganga, wengine wametafuta miti, vitu ambavyo wanadhani ya kwamba vinaweza kuwasaidia. Hii inatokana kwamba mwanadamu amemsahau Mungu aliyemuumba. Na tunasahau ya kwamba tukiwa na matatizo kuna mahali pamoja tu mwanadamu anaweza kimbilia. Na Zaburi ya 121 verses 2 inasema ya kwamba msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na inchi. Msaada wa kila mwanadamu katika dunia hii unapatikana tu kwa Mungu aliyezifanya mbingu na inchi. Mara nyingi tunapotea, tunatafuta msaada kwa waumbaji, manabii, watumishi wa Mungu. Ni vizuri, lakini inafaa mtumishi wa Mungu akuelekeze kwa Mungu, maana ndio mahali msaada wako utatoka. Ndio sababu naona huyu mtu anauliza, akiinua macho yake atazame milima, msaada wake utatoka wapi? Kwa sababu aliangalia mlima kadhani, kwa sababu mlima umeinuka juu sana juu ya vitu vyote, unaweza kuwa na msaada wake. Lakini mstari wa pili akagundua kwamba hata kama mlima umeinuka hauwezi kuwa na msaada wake. Ndio mstari wa pili akasema msaada wake u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe ambaye unanitazama sasa hivi, msaada wa maisha yako u katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tafuta uhusiano na Mungu, urafiki na Mungu. Wakati matatizo yanakuja, tafuta msaada kwa Mungu, omba Mungu, taka Mungu akusaidie. Usitafute wanadamu. Chukua neno la Mungu, soma. Mtu wa Mungu ambaye umeokoka, yule aliyekuokoa yuko na anaweza kukusaidia. Kwa hivyo mpendwa unayenitazama na kunisikiza, msaada wako u katika Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na inchi. Ina maana kwamba ni lazima umwamini Mungu wakati mgumu, wakati wa matatizo. Usimtoroke Mungu, kimbilia Mungu. Mara nyingi mwanadamu akiwa na shida usema Mungu ameniacha. Mungu haachangi mwanadamu, ni mwanadamu huacha Mungu. Kwa hivyo ukiwa na matatizo, elekea kwa Mungu, omba Mungu, amini Mungu, yeye ndiye suluhisho, na Bwana akubariki sana.